Iridhie Bwana, iwe yenye kupendeza mbele zako kupitia sadaka hii. Hatia yoyote Bwana iliyokuwa imesimama kwenye marango, iliyokuwa imesimama kwenye marango ya mji, iliyokuwa imesimama kwenye marango ya nchi, iliyokuwa imesimama kwenye marango ya familia, iliyokuwa imesimama kwenye marango ya uchumi na uzao wake na watoto wake, hatia na hukumu ya hatia iondoke. Iondoke. Hatia ilikuwa imesimama kwenye ardhi yetu ya Tanzania kutushtaki kwa sababu ya damu zilizomwagika hazina hatia. Mungu tuondolee kwa damu ya haki ya mwana kondoo. Kwa damu ya haki ya mwana kondoo. Hatukustahili Mungu, lakini damu yako ya haki Yesu ikatustahilisha kuyaona mema, kuziona baraka, kuona mafanikio. Tufunguriwe afya zetu, uchumi wetu, vipawa vyetu, karama zetu, maisha yetu, watoto wetu wafunguriwe, wafunguriwe, elimu zao darasani wafunguriwe kwa jina la Yesu. Ipokee sadaka hii Mungu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Katika madhabahu yako takatifu Mungu ipokee, ukatutende kwa mema, na Mungu ukatufanye kuwa vichwa wala sio mikia katika jina la Yesu. Amen. Inua juu. Baba asante. Inaomba neema yako ikawe juu ya watoto wako. Kawatende kwa mema Mungu katika jina la Yesu. Mungu akutende kwa mema. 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 Usiondoke. Mungu akutende kwa mema. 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 Mungu wangu akutende kwa mema. Mungu akutende kwa mema. Mungu akutende kwa mema uliyoyaona. Mungu akutende kwa mema hayo yaliyo haki. Mungu akutende kwa mema hayo uliyoyaona, hayo mema, hayo mazuri uliyoyaona hapa. Hayo Mungu akutende na akayafunue waziwazi. Hayo kwa watoto wako, kwenye kizazi chako, kwenye familia yako, kwenye mji, kwenye taifa. Ndiyo bendera ya haki, amani na upendo imeshainuliwa. Wasio haki wataondoshwa. Wasio haki watakatiliwa mbali. Wasio haki watapigwa. Wasio haki watapondwa kwa jina la Yesu. Mungu akutende kwa mema. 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 Mungu wangu akutende kwa mema. Mungu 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 wangu akutende kwa mema. Mungu wangu akutende kwa mema. Akutende kwa mema Bwana Yesu. Akutende kwa mema. Akutende kwa mema. Wewe na nyumba yako akutende kwa mema. Akutende kwa mema. Na familia yako akutende kwa mema. Akutende kwa mema. Akutende kwa mema. Akutende kwa mema. Nasema akutende kwa mema. Yale mema aliyokuwa ameyachukua yamerejeshwa na Bwana. Yameridhishwa na Bwana. Utaona mema. Hatia imeondolewa. Hatia imeondolewa. Haki inaenda kuchipuka. Haki inaenda kuchipuka. Haki uliyokuwa unamuomba Mungu kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya taifa. Haki. Haki kwa ajili ya nchi. Haki uliyokuwa unaiomba. Haki. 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 Inakuja hiyo. Inakuja hiyo. Imeshakuja tayari. Imeshakuja tayari. Imeshakuja tayari. Ni swala la muda. Bwana ameshaichipuza. Haki Tanzania. Haki Tanzania. Haki Tanzania. Bwana ameshaichipuza. Akutende kwa mema Bwana Yesu. Akutende kwa mema. Akutende kwa mema. Akutende kwa mema. Mungu wangu akutende kwa mema. Akutende kwa mema Bwana Yesu. Akutende kwa mema. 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 Bwana Yesu akutende kwa mema. Akutende kwa mema. Bwana Yesu akutende kwa mema. Akutende kwa mema. Bwana Yesu akutende kwa mema. Akutende kwa mema. Akutende kwa mema. Bwana Yesu akutende kwa mema. Akutende kwa mema. Akutende kwa mema. Mema. Ukayaone mema. Ukayaone mema. Utakomea kuyaona kwenye ndoto tu. Yanakuja saa hii. Ni haki yako kumiliki. Ni haki yako mwanangu. Ni haki yako. Ni haki yako. Unaenda kuyaona mema mengi. Yale ulikuwa unaona kwenye ndoto ni haki yako. Yanaenda kutokea sasa. Yanaenda kutokea sasa. Ni haki yako. Ni haki yako. Unaenda kuziona baraka za mabaya hutayaona. Mabaya hutayaona. Unaenda kuona wema wa Mungu unaanza kutendeka sasa, ambao Bwana ameutenda. Bwana ameutenda. Wema wa Mungu. Wema wa Mungu kwa watoto wako, kwenye familia yako, kwa mume wako. Wema wa Mungu kwenye kanisa la Bwana. Wema wa Mungu kwenye taifa la Tanzania. Wema wa Mungu. Bwana anaenda kuachilia wema wake. Wema wa Mungu. Wema. Nasema wema.
Wema unaenda kuonekana. Wema unaenda kuonekana. Wema unaenda kuonekana. Mungu akutende kwa mema na uzao wa viuno vyako. Mungu akutende kwa mema na kizazi chako chote. Mungu akutende kwa mema. Sadaka yako Mungu aipokee, akutende kwa mema, akutende kwa mema, akutende kwa mema na uzao wa tumbo lako. Mungu akutende kwa mema katika jina la Yesu. Mungu akutende kwa mema. Mungu akutende kwa mema. Mungu akutende kwa mema. Yako mema mwanangu kuyaone. Yale mema yako mema yaliyokosekana kwenye familia. Yale mema yaliyokosekana kwenye ukoo. Yale mema yaliyochukuliwa na watu wengine. Mungu akutende kwa mema. Unaenda kuona haki. Haki yako ya kuwa wa kwanza darasani. Haki yako ya kumtumikia Mungu. Haki yako. Wewe sio wa kawaida. Haki yako. Haki yako ya ukuu. Haki yako. Unaenda kuongoza. Haki ni haki. Haki. Hiyo sadaka uliyoshika mwanangu, hatia ya washtaki wa ukoo wa baba yako, hatia ya washtaki ukoo wa mama yako, hatia ya washtaki kuzimu, mashitaka yao yote yanaondolewa kwa damu ya Yesu, na inageuza sio fedha ya kawaida, inakuwa damu ya Yesu. Inakuwa damu ya Yesu kupitia hii kondoo. Inakuwa damu ya Yesu. Ndio. Na iunganisha na hiyo kondoo. Alafu hiyo kondoo sio kondoo, ni mwana kondoo mwenyewe aliyechukua dhambi za dunia. Hatia inaondoka. Hatia inaondoka kwenye kizazi cha kwenu. Inaondoka. Inafutwa. Kile kibao kilichokuwa wasimamisha kwenye mlango kimeondolewa kwa damu ya Yesu. Mwanangu, wema wa Mungu, wema wa Mungu, wema wa Mungu. Kuna wema wa Mungu. Kuna wema wa Mungu nenda kutokea. Wema wa Mungu nenda kutokea. Wema. Nimesema wema. Wema wa Mungu unachipuka. Haki inachipuka Tanzania. Haki inachipuka Chato. Haki inachipuka kwenye uzao wako wenu. Haki inachipuka. Haki ya kustawi. Haki ya utajiri. Haki ya heshima. Haki ya utawala na ukuu. Inachipuka kwa jina la Yesu. Inachipuka kwa jina la Yesu. Mungu wa haki akutendee haki. Ni haki yako mwanangu kuzaa. Ni haki yako kushika. Ndio, ni haki yako. Ni haki yako, ni haki yako. Ni haki yako. Haki katokee. Haki kupate haki. Haki ni haki yako. Ni haki. Ile hatia nimeifuta kwa damu ya Yesu. Mliokula ni wa mwisho. Naye anageuka laana kwenu. Mliokula huyo mtoto awe sadaka ya kuwalaani na uchawi wenu na uganga wenu na ushirikina wenu na mabaya yenu. Kwa jina la Yesu. Kibao kimeondolewa kwake. Kimeondolewa kwenye tumbo lake. Kimefutwa kwake. Lango mliokuwa mnalipata wewe kupitia kwa mme, hilo lango nalifunga. Namweka mwanaume Yesu. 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 Hilo lango nalivunja. Mlipata walali wakuwa mnakula mimba, kwa mnakula watoto tumboni. Mnapata walali kupitia lango la mwanaume. Sasa anasimama mwanaume Yesu badala ya mume wake. Anasimama mwanaume Yesu badala ya mume wake kwenye hilo lango. Yesu anasimama. Yesu anasimama. Hamtapitisha mishale yenu, hamtapitisha upanga wenu, hamtapitisha silaha zenu za kuvunja, za kupiga, za kuangamiza kwa damu ya Yesu. Uharari nimeufuta. Nimeuondoa mimi. Mimi nimeondoa. Mimi naitwa mchungaji Sofa. Mimi nimeuondoa. Baba yake na Angelina. Mimi baba yake na Angelina. Mimba mmekula. Mimba 13. Kama sadaka. Kwa hizo mimba 13 ndio mmekula. Mkazitumia kama sadaka. Kama sadaka. Hii imewashinda. Amewashinda. Imewashinda. Mmechoka. Mimba 13 umekula kama sadaka ya kumaliza maisha yake. Na mume wake ndio huyo. Kwa mnapitia kwa mume wake. Ndio rango. Ndio mnapataga rango. Kama hiyo ilivyowashinda, na ndivyo hamtaweza tena. Mimba 13 umesema nao kama sadaka. Kwa hiyo mnasema mimi sitawaweza. Kwa
Kwa sababu nyinyi mmekula mimba 13. 13. Haya, mimi namuinua mtu mmoja anaitwa Yesu. Sadaka hiyo ipangue. Ivunje madhabahu hiyo madhabahu mlioijenga kwa mimba zake, hiyo madhabahu mlioijenga kwa kafara za sadaka zilizotoka kwenye tumbo lake. Napasua, navunja, naharibu, nabomoa. Wewe, sadaka ya damu ya Yesu inavunja hatia. Wewe umetuonaje leo? Umetuonaje wewe leo? Inaondoa hatia. Umetuonaje leo? Na hizo mimba mnakuaga mnazipelekaga wapi? Mnazipelekaga wapi? Tunazipeleka wapi? Kuzimuni. Kuzimuni zinaenda kufanya nini? Mnaenda kuzifanyia nini? Ni sadaka zetu. Ni sadaka zenu? Ili mfanyeje? Huyu mnapotoa sadaka ya mimba, mnatoa sadaka ya mimba ili iweje? Ana kitu cha Mungu ndani yake. Ana kitu cha Mungu ndani yake. Kwa hiyo ndio mkakitolea sadaka ya uzao wake ili mharibu kitu cha Mungu ndani yake. Na mume wake. Na ameshawahi kumwotea kwa mchungaji. Amekuwa mchungaji. Nyinyi mnamtumikisha mume wake, kumbe na yeye ni mchungaji. Yaani huyo tunamtumikisha. Ndio mnamtumikisha huyo. Yaani akiwa na mimba mke wake. Mnapitia kwa mume. Yaani mwambie tu neno. Tayari. Sasa kama alimuona mume wake ni mchungaji, damu ya Yesu imtoe kwenye madomoro huko. Imtoe! Mliko mpeleka mume wake. Imlete! Hapana. Imsake. Maana nani wa uzao wa Ibrahimu? Shedraka ni uzao wa Ibrahimu. Inamtafuta. Damu ya Yesu na iandikiro jina la Shedraka. Damu ya Yesu imsakue mlikomweka. Imsakue mlikomfunga. Ufahamu wake, akili yake, nafsi yake, na muita njoo. Shadraka na amani mna ukitoa. Haya Shadraka njoo Shadraka, unatoka huko. Hapendi kwa waganga. Shadraka toka huko. Haya njoo. Unasimama kwenye zamu ambayo Mungu amekuitia. Unasimama kwa shetani amekuweka nje ya rengo. Amekuweka kuwa kahaba, kuwa mwasherati, kuwa mzinzi, kuwa mlevi, ili vitu viharibike, kukuchelewesha. Haya Shadraka, nakuita kwa damu ya Yesu. Sadaka za watoto wako zilizokufunga leo zinaharibiwa kwa sadaka ya kijana mmoja anaitwa Yesu. Kwa sadaka ya nafsi ya uhai wa mwana kondoo. Njoo. Kibao cha hatia kimeng'olewa, na inua kibao kilichoandikwa cha ile bendera iliyoandikwa Warumi 14 mstari wa 17. Hicho kibao ufalme wa Mungu unaingia ndani kwa hiyo bendera kwa watoto. Ufalme wa Mungu unaingia, hiyo bendera inasimama kwenye malango. Hatia out. Wewe acha kabisa, acha kugusa, maana sadaka zetu ndio tunapelekaga huko, na hayo yote anayaonaga yeye mwenyewe. Sadaka ndio mnapelekaga huko. Tunapelekaga huko kuzimu. Sadaka za watoto wachanga ndio mnapeleka kuzimu. Ili muifanyeje nchi? Tuyaribu kabisa. Ili muiharibu nchi. Ila wewe tu na king'ang'anizi. Sasa mnaiharibuje nchi? Imewakosea nini? Na king'ang'anizi. Kwa nini mnataka kuiharibu nchi? Tunataka tuharibu tunataka tuharibu kabisa. Ili weje? Hapana. Ili weje? Sasa hizo damu zilizokunywa za vijana sisi zimewatosha? Hizo za siku 5 hizo sisi zimewatosha? Hatujatosha. Bado mnatafuta zingine? Paka lini sasa? Hizo mlizokunywa mwezi wa 10 sisi zimetosha? Hapana. Bado. Kwa hiyo mnataka muifanyeje nchi? Bado tunataka tuharibu kabisa. Muharibu nini kwenye nchi? Yaani tuharibu kabisa kila kitu. Nini wewe sasa? Tuna king'ang'anizi tu. Muharibu nini sasa? Mnataka muharibu nini kwenye nchi? Tumetosha. Mnataka muharibu nini kwenye nchi? Upendo na amani. Muharibu amani na upendo kwenye nchi. Iwe ya vurugu. Kwa hiyo nene maandamano nyinyi ndio mliyatengeneza? Tumetengeneza. Nyinyi ndio mliingia. Tumeona na huyu nyinyi. Kwa hiyo mkatoa hiyo mimba ikawa sadaka ya kufanikisha. Vijana wakaandamana.
Mkaweka roho ya ujasiri ndani yao. Ila tukashindwa tu. Lakini mkashindwa. Ila huyu mtoto alikuwa na nyota sana, kwa maana kipindi anabeba hii mimba. Alikuwa na wewe ndio umempa mtoto. Mimi nimpa mtoto. Mtoto huyu alikuwa kwenye mashimo makorongo. Ukamwambia wewe Angelina beba huyu mtoto. Na mtoto alikuwa anajua mtoto wa kike. Sasa sikia sasa. Huyo mliochukua sio yule niliyompa. Yule niliyompa malaika anaye. Malaika anampa saa hii. Malaika anampa yule mtoto. Yule aliona nampa, namwambia toa kwenye makorongo. Malaika anampa. Sikia, malaika anaachilia. Kama alikuwa amevunjika moyo Sara, amekoma na siku zake, lakini alibeba mimba, huyu bado ni binti. Haya umo double mapacha kwa jina la Yesu. Wa kike na wa kiume kwa jina la Yesu. Na wakawe moto hawatalika kwa jina la Yesu. Tumeitoa nchi kwenye mikono yenu. Tumeikomboa kwa damu Yesu. Tumeikomboa. Angalia hiyo bendera. Malaika ameisimamisha kwenye anga. Angalia hiyo bendera. Warumi 14 mstari wa 17. Angalia hiyo bendera. Angalia hiyo bendera. Angalia hiyo bendera. Kwenye anga. Hakuna cha maandamano tarehe 9, hakuna cha maandamano. Yesu ameingilia kati. Bendera imesimama. Bendera imeinuka Tanzania. Kwa jina la Yesu. Mambo yenu yameharibika kuanzia leo. Mtazimika kama mshumaa. Na zile damu zilizochukua kwenda kustoria kafara za hao vijana waliokufa, hiyo damu ikageuke kuwa moto kwenu, igeuke kuwa moto. Mipango yenu iharibiwe, mikakati yenu iharibiwe. Kila mlichokuwa mnataka kukifanya kwa nchi hii kiharibike. Yaani tukatoa ndugu yako ili tukupate, kumbe hapana tu. Kwa mlitoa na ndugu yangu mimi mnipate. Kwa mlimtoa na mimi mnipate. Tukupate kabisa. Ikawaje? Shindikana. Wewe ukoje wewe? Bwana yeye mlimpitiamo. Ili mnipate. Ili tukupate, kwa maana tumeshashindwa. Kome mejikusanya kuzimu wa kutosha eti. Yaani tumejikusanya wa kutosha. Huu muziki ni mwingine. Wa kutosha. Huu muziki ni mwingine. Wewe uko nani? Zamani tukakunawa, lakini hapana, sasa wewe umeshatuchosha. Nimeletwa na Mungu kwa kusudi. Tanzania lazima irejee kwenye mikono ya Mungu. Na wote mlioikome kamata Tanzania mkatoa sadaka na kafara, mnakufa. Mikataba yenu inaharibika. Bwana Yesu, sadaka zote za vijana wa kike na wa kiume na waliomwaga damu zao, wengine wakapigwa risasi kwa bahati mbaya, wengine hawakuwa kwenye maandamano wakapigwa wakafa, ili wapate kafara ya kuharibu mfumo wa utawala wa nchi yetu. Ninainua damu yako, ikamate hizo damu, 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 ikamate hizo damu. Waliokuwa walikusudia kwa damu ya Yesu halitasimama kwenye nchi hiyo, halitafanikiwa, litaharibika, na mifumo yao na mipango yao yote itaharibika kwa jina la Yesu. Haya, mwachie hii na wenye nayo. Yesu ametupa nchi hii, ni tupo kwa ajili ya taifa. Ufalme wa mbinguni unawakilishwa na watu wake Mungu. Haya, achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Mnaenda, yani natangaza mnaenda kurana nyama nyinyi kwa nyinyi. Upanga mliokuwa umeutumia kuwachinja vijana wetu unageuka, unaenda kuwatafuna wenyewe. Isaya 49 akasema watakao kuonea nitawalisha nyama zao wenyewe na kuwarewesha kwa kuwanywesha damu zao wenyewe, sawa sawa na kulewa kwa mvinyo. Bwana Yesu, jilipize kisasi kwao. Jilipize kisasi kwao. Waliokamata roho, waliokamata nafsi, waliokamata fahamu, waliokamata akili, waliokamata mioyo ya vijana wa Tanzania, ya vijana wa Tanzania, wakapandikiza roho ya ukaidi, wakapandikiza roho ya maandamano ili wafe wapate kuzimu sadaka. Kwa jina la Yesu nimefuta hiyo. Nimeifuta hiyo. Nimeiondoa hiyo. Nimeiondoa hiyo. Haitakuwa. Masihi wa Bwana anasema haitakuwa. Nimesema hivi, haitakuwa. Kila mliokuwa mmekusudia kwenye nchi hii imekuwa kinyume. Imekuwa kinyume. Na mliowaweka wa kwenu ili kutawala mbingu zinaingia kati. Kisasi hiki Mungu ndiye anaenda kulipa. Anaenda kulipa mwenye wa mbinguni. Mungu mwenyewe ndiye anaenda kulipa. Anaenda kulipa.
ghadhabu yake na hasira yake itashuka juu yao. Atapiga moja baada ya mwingine kwa jina la Yesu. Haya, ondoka. Ondoka haraka. Achia. Nafuta hatia kwa jina la Yesu. Mungu akuondolee hatia mwanangu. Akutende kwa mema. Akutende kwa mema na familia yako. Akuondolee kila hatia. Bwana akutende kwa mema. Akutende kwa mema Mungu wangu. Akutende kwa mema. Akutende kwa mema. Akutende kwa mema. Yaliyo mabaya kwenye nyumba yenu yanaondoka. Kama hakuna wasomi, mnaenda kuonekana wasomi sasa. Mnaanzia nyinyi wasomi. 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 Ndiyo. Mnaanzia nyinyi kwa wasomi, mnaanzia kwenu. Kwenu. Wewe ndo unaanza na wenzako. Kama hawakuwekwa wasomi, hii hatia imeondolewa ya kwamba kuna wasomi. Imeondolewa. Msome wanangu, msome. Msome wanangu, msome. Mimi baba yenu nasema msome. Msome, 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 msome. Paka chuo kikuu. Mkafanikiwe, mkae watu wakuu. Kila yaliyowafunja wengine wasisome, na yachowa kwenu kwa damu ya Yesu. Na ing'oe hiyo hatia kwako na kaka zako kwa jina Yesu. Na kwa damu ya Yesu. Wazee wamepigwa hao. Wazee. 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 Nyie wazee. Nyinyi wazee. Mmepasuliwa. Pigwa kwa jina la Yesu. Uganga wenu na uchawi wenu umeharibiwa. Hatia imeondoka. Hatia imeondoka. Hatia imeondoka. Bwana akutendee mema. Kutende kwa mema. Kutende kwa mema. Akutende kwa mema. Ukazione baraka za Bwana. Yesu akutende kwa mema. Akutende kwa mema. Akutende kwa mema. Mungu wangu akutende kwa mema. Akutende kwa mema na uzao wako. Akutende kwa mema. Akutende kwa mema Yesu. Akutende kwa mema. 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 Akutende kwa mema na uzao wako. Akutende kwa mema na uzao wako. Akutende kwa mema katika maisha yako mwanangu. Akutende kwa mema. Bwana Yesu akutende kwa mema wewe na kizazi chako na uzao wa viuno vyako. Akutende kwa mema na nyumba yako na uzao wako katika jina la Yesu. Wangapi bado nyosha mikono? Yesu akutende kwa mema. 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 Mnasemaje? Mchanga aliofanya nini? Amezoa njia panda. Ndio mnautaka wa mchanga. Anaingilia mambo yasiyo muhusu. Sema yananihusu. Tanzania ni yangu. Wachawi wapigwa. Sema uchawi wa njia panda upigwa. Sema natoka njia panda. Walioniweka njia panda. Natoka. Natoka. Na uzao wangu. Natoka. Mungu akutende kwa mema. Utende kwa mema. Yesu akutende kwa mema. Akutende kwa mema. Bwana Yesu akutende kwa mema. Akutende kwa mema. Akutende kwa mema na kizazi chako. Akutende kwa mema na uzao wako. Kwani mchanga wa njia panda una nini? Kwa nini hajaingilia mambo yasiyomhusu? Huyu ni mgeni. Mgeni tu mahali anakoishi. Kwanza anatusumbua anakaa anaomba. Ni kwa nini kwanza kuna moto? Kwanza kwake kuna moto, kila tukisogea tunaona moto tu linawaka. Tutakuja tukimpata siku moja tunamuua. Tena amezoa mchanga. Kwani mchanga una tatizo gani? Kwani mchanga una tatizo gani? Tuna mambo yetu. Kwani ameingilia mambo yasiyomhusu? Una mambo yenu. Kwani kuwa mchanga ulikuwa na shida gani? Tunajua sisi. Mnajua nyinyi. Sema kila mipango yao. Walioiweka Tanzania njia panda. Sema Tanzania. Toka njia panda. Toka njia panda. Toka njia panda. Sema Chato. Toka njia panda. Toka njia panda. Wewe Chato. Waliokuweka njia panda. Njia panda ya mafanikio. Njia panda ya baraka. Njia panda ya ustawi. Njia panda ya kuinuliwa. Toka njia panda. Toka njia panda. Chato. Tunakutoa kwenye rango la njia panda. Kwa jina la Yesu. Twende Musenga. Musenga kwenu? Nani anajua hiyo kabila? Muulize sasa. Kulina uko mulimo. Ndaka kumbuzinyi.
Yengirira mambo ga nange. Itwe wazee twenda msenga gwetu. Habwati yezira kwenda msenga gwetu. Habwati yenda msenga gwetu. Habwati yingirirogo. Kwanza tuzahabwawe. Tureba muliro. Kwanza tukenda kulita. Afukande eri. Bora liruke konkoko. Liruke. Waulize wao mchanga walikuwa wanatumia kwa nini? Itwe wazee twenda msenga gwetu. Ya kuleta kuno yenda vitu vyetu byoni. Abazee boko. Uko natura. Huko anakoishi. Uko natura. Wapi? Kwanza yakweza konka uko. Ekizizi chetu. Lieza liroko murumbo erimba bari hahi. Murumba. Sema ardhi ya njia panda. Wakamoto! Kila maagano walionifungia njia panda. Watoto wangu wakafungiwa njia panda. Biashara yangu kafungiwa njia panda. Uchumi wangu kafungiwa njia panda. Wokovu wangu kafungiwa njia panda. Kanisa likafungiwa njia panda. Wakasema kuna kanisa la kukua kwenye mji wa Chato. Sema leo kwa jina la Yesu. Moto! Choma! Maagano ya njia panda leo yanavunjika. Sikia wazee, maagano ya njia panda yanavunjika. Ero lyakuletera musenga nituliita. Huyu munamuua. Nituliita kwanza ahabwari tuleba muliro. Noza tuibuze eri bari haheri. Habwachere ni sema kuanzia leo mimi ni moto sawa na neno la Bwana. Zekaria 2:5 Mungu wangu ni moto huo moto hautazimika ndani yangu wala kwenye marango yangu wala kwa watoto wangu wala kwangu, niwe natembea, niwe nimesimama, niwe nakula, niwe nimekaa, niwe nimelala, iwe usiku iwe mchana, sitaonekana mimi moto. Sasa sikieni wazee, huo mchanga huo mchanga kugambire nyantoroke unataka utoroke. Sasa muachie mji wetu. Munaachia mji tulienda tuliite munaachia mji wetu laruka heri na wauza. Munaachia mji wetu munaachia mji wetu sikwenda. Sasa moto unawaka turekurura komorora. Fungua mwacheni afungue. Fungua. Nani? Rugeho. Nitukwirucha. Nani aruge? Mwambie nani atoke. Kuna mtu humo wanaambizana wao. Sio huyu. Lyaretera musenga. Lyareta aha musenga. Sema Bwana Yesu, kupitia mchanga huu nimewaleta wachawi kwenye hukumu ya moto. Sema wapigwa. Sema sijareta mchanga, nimeleta madhabahu yao, viungu vyao, uchawi wao nimeuleta madhabahuni. Huo moto kwenye ardhi, uharibu mipango yao, mikakati yao, ajenda zao juu yangu, juu ya uzao wangu, juu ya watoto wangu, juu ya uchumi wangu, juu ya wokovu wangu, juu ya ndoa yangu, juu ya taifa langu, kwa damu ya Yesu. Wewe mtoto kae utulie. Haya mtoke. Nyie wazee. Musenga leo umegeuka. Musenga
Korugaha mpaka mulete musenga kwetu. Mano ogu yakuzora uko musenga. Tugwenda. Hakuna shida hapa. Yaza hanjia panda musenga. Mnataka musenga wenu? Hey. Ule musenga uko wapi wa huyu mama? Musenga wa huyu mama. Mzee leta musenga wa huyu mama. Leta musenga hapa. Waisha hapa musenga. Mnataka musenga? Ngoja tuwape sasa musenga. Ogu ni mukenyogu. Naona yizaho omunzengo naho akora mambo gati hapo achitwa bazee akingirira ogu ndio huyo alitoa njia panda. Haya huu hapa ngoja niwapatie leta mkono, tega mkono. Haya huu hapa shika sasa, chukua msenga, leta na murumba, leta chukua msenga. Chukua msenga. Mwache tumsikie. Unasemaje? Mahi. Sumeomba msenga. Ngomba buzo ogu, okumaho ogu. Ni mugenyi. Naho yayize ku muzenga kwachinu. Ogu ni mugenyo. Niano kulite. Haya, huu hapa msenga sasa. Si mnataka msenga? Au niwabebeshe kichwani? Huu hapa. Haya. Bwana Yesu wa moto upite kwenye vichwa vyao. Piga wazee, piga wazee, piga wazee, piga wazee, piga wazee, piga wazee. Piga kwa jina la Yesu. Nikikwambia fanya kitu usifikiri ni mchezo. Sasa wengine wanafanyaga tu kwa mazoea. Haya. Tutaliroka tu. Wazee. Tutaliroka tu ili mama tutaliroka. Tutaliroka tu. Onye kuomba. Unasema? Tu. Dina kali naomba ikiwa usiku. Mungu. Simama kwa mchungaji. Simama siku. Uwe tu siku moja. Mnataka mliuwe. Mungu simama kwa mchungaji. Kwa hiyo mnachukia. Naomba tu naomba. Kwa hiyo nyinyi mnalisikiaga ninapokuwa ninaomba. Sasa sisi tunakuwa tunalivizia. Mnakuwa mnalivizia. Halafu leo nimeleta tu mchanga huko. Leo nimeleta mchanga. Limewaleta. Sema wachawi wa Murumba. Pigwa! Wakarutare. Wakahumo. Pigwa! Wa Zanzibar. Wa Mbuye. Wa Bwina. Wa Kitera. Wa Msirale. Chia panda. Pigwa! Pigwa! Wa Mtakuja. Pigwa! Wachawi wa Mpogoroni. Pigwa! Wa Rubambangwe. Wa Mrimani. Wa Chato yote. Pigwa! Sema kupitia msenga huo tunakamata mtandao wenu, madhabahu yenu, kiringe chenu leo kinapasuka. Leo kinapasuka. Huo moto ulioachiliwa kwenye huo mchanga, huo moto choma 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 mitandao yao, wanaotumia kutuangalia, wanaotumia kutuona tunapokuwa tunaomba, tunapokuwa kwenye biashara, wanatumia kuona mafanikio yetu. Hiyo mitandao naipasua kwenye ardhi, naipasua. Unasemaje? Mtu ache. Yaani kwanza sijui alijuaje akaja akachota mchanga yapanda. Niliwaambia waziwani. Alijuaje? Wa sokoni. Kwanza tu tumenyamaza, limezoa na mchanga wa shambani kwake. Sema wanaorogaga shamba langu leo linakuwa moto. Leo linakuwa moto. Moto! Wanaokujaga kuroga nyumbani kwangu leo ni moto. Leo ni moto. Leo ni moto. Leo ni moto. Moto! Mmeamua kuongeza moto, mmeamua. Kwake linawaka moto likubwa, tunakaa kikao. Tunawaza kwamba kwa nini huyo mgeni amekuja lakini kwake kuna moto? Tuingie tukafanya mambo yetu. Kumbe wanapokuja wageni mnawaangaliaga. Wanavokujaga wageni kwenye mitaa, wanapohamia mnaendaga kuangalia.
Mnaenda kuwapima. Nenda kuwapima. Kwa hiyo alivyokuja naye mkaenda kumpima. Nenda kulipima. Linaomba, tujanaomba mpaka tu. Sema hivi. Mimi Methodi wa madhabahu hii ya Betheri kwa kuhani mchungaji Sofa, mimi ni mtoto wa Mungu, na moto kwenye madhabahu hii umeniatamia na kizazi changu na nyumba yangu na mifugo yangu na mashamba yangu na uchumi wangu. Ruka juu, sema kwa jina la Yesu. Wa madhabahu hii, unasikia nyewe wazee, wa madhabahu hii ni moto. Yaani tulitamani kumuua siku moja, Ikawaje? Tulisukuma kwenye mawe likadondoka, hata alikufa. Sio kila anayeterezaga akadondoka ni bahati mbaya. Umesukumwa. Kwa hiyo walimsukuma atoke kwenye mawe, adondoke kwenye mawe, apasuke kichwa. Limekuja na kasi sana huko, lina kasi sana. Limekuja na kasi. Yaani na mimi naliongezea kasi. Sema wazee wote walio mtaani kwangu, au wazee wanaonibanabana, wanaoharibu mambo yangu, au wazee upanga utoke madhabahuni, uwafuate, wapigwe. Kesi yake ni kubwa kwa sababu amezoa mchanga, ameingilia anga zisizomhusu. Sio wa sehemu hiyo, hatumjui, hatumtambui. Kwa nini ameingilia kutoa mchanga? Ameingia kutoa mchanga. Kwa nini ameileta bwina kwa Yesu? Amezoa njia panda mbili. Ona kesi kabisa kubwa. Amezoa njia panda mbili. Ana kesi kubwa. Amezoa njia panda mbili. Kwa hiyo nafua angezoa njia panda moja eti. Yaani amezoa njia, yaani ameziba kila, ameziba kila kitu. Sema uchawi wa njia panda kuanzia leo hautafanikiwa. Wanaovunja nazi, mayai, viungu, mitungi, vibuyu, chupa, uganga wao wa njia panda hautafanikiwa kwa jina la Yesu. Tumeharibu wazee. Haya wazee, mnaondoka? Tunaondoka. Tunaondoka. Haya, acha kila kitu. Umetuleta huku sijui. Acha vitu vyake. Acha watoto, acha uchumi, acha ndoa. Acha mume wake. Acha vitu vyake. Mnaachia. Sio tu kumwachia. Tunahitaji aachie kuomba. Aachie maana kwenye mtaa wake anapokuwa anaomba anavuruga vitu vingi sana. Anavunja vitu vingi sana. Tuna mambo yetu, yeye anavuruga mambo yetu. Sasa kuanzia leo macho yake haya na yatia nuru, naondoa magamba kwenye macho. Awaone mchana, awaone usiku, awaone. Mkija kama panya anawaona, anajua wewe ni bibi fulani, wewe ni babu fulani, umejigeuza kuwa paka. Aya macho. Na maneno ya kinywa chake ewe moto kuanzia leo. Moto! Mkisogea kwake tu mnapigwa radi, mnakufa. Ardhi ya nyumba yake nawekea umeme wa radi. Haya, mwachie. Achia. Mnafungua? Yaani kumwacha sisi. Mnafungua? Sisi mchanga tu, hatuna shida naye. Mchanga wetu tu. Si nimewapa mchanga? Huo sio mchanga. Si nimewapa mchanga? Sio mchanga. Sio mchanga. Sio mchanga wako. Ni nini? Sasa vitu vichema. Vitu vichema. Ni vitu vichema. Haya, kuanzia leo muachie. Haya, ondoka. Mimi nawaua sasa. Mnaondoka? Acha kila kitu. Tunamwachia. Achia. Tunamwachia. Na uchawi wenu uharibike. Achia. Na uchawi wenu uharibike. Tunamwachia. Achifue ndani yake. Paka kwa jina la Yesu. Na kuondolea hatia ya kuhukumiwa na miungu. Na kuondolea hatia ya kuhukumiwa na hao wachawi. Kwa huo mchango uliotoa njia panda, Yesu asimame mwenyewe awapasue. Kwa jina la Yesu. Wewe na nyumba yako mkastawi mwanangu. Wachawi watafanikiwa kwenye malango yako kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu nisaidie. Nani mwingine bado? Sema Bwana Yesu nisaidie. Wote tayari? Wote tayari? Mungu akutende kwa mema. Bado hatujaelewa tu. Bado hamjaelewa? Bado hamjaelewa? Moto unawaka mpaka kijijini kwao. Ngoja mimi wavunje miguu yenu sasa. Haya, moto unaingia kwenye miguu. Kwenye mifupa unawaka moto. Unawaka moto. Unawaka moto. Haya, haraka. Chomoka. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Bwana Yesu akutende kwa mema. Mwanangu umefunguliwa kwa jina la Yesu. Wachawi watakuona tena. Nani mwingine bado? Tayari. Bwana Yesu akutende kwa mema katika jina la Yesu. Bwana Yesu akutende kwa mema katika jina la Yesu. Inua sadaka yako mbele za Bwana.
Sema Bwana Yesu, hawatafanikiwa. Adui zangu wapasuke matumbo yao. Wapasuke matumbo yao. Wavunjike kwa jina la Yesu. Bwana Yesu nisaidie. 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 Ardhi niliyoileta, ninaharibu mifumo na mitandao na madhabahu za giza kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Mawasiliano yao yawe ya njia panda, yawe ya sokoni, yawe ya baharini, yawe ya ziwani, yawe ya milimani, yawe ya mashambani, yawe kwenye viwanja vya nyumba, kuanzia leo yapasuke. Yakatike mawasiliano yao. Watatafutana hawataonana. Watanitafuta hawataniona. Hawatanipata. Kwa jina la Yesu. Pokea sadaka hii Mungu. Niinue Bwana. Nitetee Bwana. Mishare yao isifanikiwe. Nchi yangu Tanzania iwe salama mikononi mwako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Inua juu. Baba asante. Naomba uipokee sadaka yetu. Tunapoiweka madhabahuni pako Mungu, mbariki kila mmoja, mtende kwa mema. Uchawi uliokuwa unafanya kazi kwenye ardhi, uchawi uliokuwa umefunga hatua za watu kwenye ardhi, uchawi uliokuwa umefunga vitu vya watu kwenye ardhi, uchawi uliokuwa umefunga hatima, vipawa, karama kwenye ardhi, uchawi uliokuwa umefunga uchumi wa watoto wako kwenye ardhi, kuinuka kwa kanisa lako kwenye ardhi, uvunjike, uteketee kwa damu ya Yesu. Uteketee kwa damu ya Yesu. Tumeleta sadaka hizi mbele zako Mungu. Isiweko sadaka yote ya rufaa itakayofanikiwa juu yetu, itakayosimama kinyume chetu ikafanikiwa. Kila wakikusanyika watesi wetu, kama ilivyoandikwa, wakulao wataliwa, nao wakuvizia wataviziwa, nao wataenda na kufungwa. Ndivyo kwa neno lako wote waliojipanga kura cha kwetu, uchumi, karama, vipawa, maono, ndoto, fedha zetu, ndoa zetu, uzao wetu, elimu za watoto wetu, mafanikio ya watoto wetu, ufaulu wa watoto wetu, wapigwe na wakaliwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uweza wako Mungu tutetee. Pokea sadaka hizi Mungu madhabahuni pako. Wema na fadhili zako zitufunike na kutuzunguka kwa jina takatifu na tukufu la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Nguvu iliyo katika madhabahu yako, tunapoweka sadaka zetu kwenye madhabahu, moto wako Mungu uingie kwetu. Utembee na sisi. Utawale maisha yetu. Kila tunapopita, iwe mchana au usiku, tuwe tunatembea au tumekaa, tuwe tumesimama au tumelala, tuwe kwenye tumesinzia, wakituinukia, wakiwafuata watoto wetu shuleni au mashambani au barabarani, wasiwaone, wasituone, waone moto kwa jina la Yesu. Na kwa moto wako Bwana, wadui zetu wakateketezwe, mipango yao ikateketezwe, uchawi wao ukateketezwe, biashara zao zikateketezwe, mifumo ya kuzimu yote iteketee kwa moto wa Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunajiachilia kwako. Pokea sadaka hizi Mungu, katuondolea hatia kwa damu ya Yesu. Tunastahili kustawi, tunastahili kufanikiwa, tunastahili kuwa vichwa wala sio mikia. Baba, katustahilishe. Tustahilishe. Tuwe vichwa tusiwe mikia. Tustahilishe Bwana kukamilisha ujenzi wa nyumba yako. Tustahilishe Bwana tufanikiwe kuwaleta wengine kwako Yesu. Tustahilishe Bwana tukawe watu sahihi mbele ya macho ya wengine, tukawe mashuhuda wako sahihi. Tustahilishe Bwana tukutumikie katika roho na kweli. Tustahilishe Bwana kumiliki na kula mema na manono ya nchi. Tustahilishe Bwana utuheshimishe kwa utukufu wa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu tubariki kwa nguvu zako katika jina la Yesu Mwokozi Mungu uliye hai. Amen. Weka sadaka yako hapo. Weka sadaka yako hapo. Sasa ichukue ile arizi yako. Nipatie chupa ya damu ya Yesu. Nichukue ile arizi yako.